Ikiwa leo ni Aprili 28 mwaka wa 2026, ni kualika katika mfululizo wa masomo ya kesha la asubuhi mwaka huu. Mwaka huu tumekuwa na mada nzuri inayosema Baba yetu anajali. Tuombe. Mtakatifu, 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 Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe sana. Asante kwa sababu ya upendo wako, rehema yako na ulinzi wako ambao umekuwa pamoja nasi siku zote. Tunakushukuru kwa ajili ya nafasi hii ya pekee, nafasi ya kujumuika pamoja katika kujifunza neno lako. Nasi tunaomba Roho wako Mtakatifu awe pamoja nasi, akatufundishe kulipokea neno hili, tukalitumie katika maisha yetu na tukaandaliwe kwa ajili ya ufalme wako. Wagonjwa tunaomba uwaponye, wahitaji katika mahitaji mbalimbali ya kibinadamu, wewe ukawaguse sawa sana mapenzi yako. Zaidi sana, tembea na kila mmoja wetu hapa leo katika majukumu yake mbalimbali, katika jina lake Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Amina. Mada ya leo inasema hakuna dini ya viraka. Imejengeka katika kile kitabu cha Mathayo 24:13, ambapo neno la Mungu linasema, lakini mwenye kuvumilia hata mwisho ndiye atakayeokoka. Dini iliyojengwa katika ubinafsi haina thamani, kwa kuwa Mungu hafanyi maridhiano na ubinafsi. Dini ya Kristo ni kitambaa imara kilichoundwa na nyuzi zisizohesabika, zilizofumwa pamoja kwa busara na ustadi. Ni kwa hekima tu ambayo Mungu huitoa tunaweza kufuma mfumo huu. Kujitumainia sisi wenyewe, tunaingiza ndani yake nyuzi za ubinafsi na muundo unaharibika. Kuna aina nyingi za nguo ambazo mwanzoni huwa na mwonekano mzuri, lakini haziwezi kustahimili jaribio. Rangi hazijakolea, zinachuja. Katika joto kali la majira ya joto hufubaa na kuharibika. Nguo za namna hiyo haziwezi kustahimili mikiki na thamani yake ni kidogo. Vivyo hivyo na dini. Wakati pamba na nyuzi za dini zinaposhindwa kustahimili mitihani, nyenzo ambayo imetumiwa haina thamani, na juhudi za kuweka kiraka nguo chakavu kwa kipande kipya haifanyi hali ya mambo kuwa bora, kwa maana vitambaa vilivyochakaa na dhaifu hutengana na kipya na kuacha mpasuko mkubwa kuliko hapo kwanza. Kuweka viraka hakuwezi kufanikiwa. Njia pekee ni kutupa vazi la zamani na kujipatia jipya. Dini ya nafsi inayoundwa na nyuzi zinazofifia na kushindwa chini ya msongo wa majaribu lazima itupwe kando, badala yake ibadilishwe na dini iliyosukwa na yeye ambaye ndani ya maisha yake hakuna ubinafsi uliopewa nafasi. Mpango wa Yesu ndiyo salama peke yake. Anasema, tazama nayafanya yote kuwa mapya. Ufunuo wa Yohana sura ya 21:5. Hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya. Ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Wakorintho wa pili sura ile ya 5:17. Mwokozi hamtii moyo mtu awaye yote kwamba ataikubali dini ya viraka. Dini ya namna hiyo haina thamani machoni pake. Mwanzoni kunaweza kuonekana sehemu yake kuwa ya ubinafsi na sehemu ya Kristo, lakini punde itaonekana kuwa hakuna sehemu ya Kristo. Viraka vya ubinafsi huongezeka mpaka vazi lote hufunikwa navyo. Dini iliyofumwa kwa mfano wa Mungu ndiyo pekee itakayostahimili. Ni kwa kujitahidi tu kuishi maisha ya Kristo hapa ndipo tunaweza kujiandaa ili kuishi pamoja naye katika zama zote za milele.
Hii ni Aprili 28, mada ikisema hakuna dini ya viraka. Mungu atubariki sote na nikutakie tafakari njema. Tunao ushuhuda leo kuwaletea, mioyo iko tayari, hakika tutasema, japo ni ngumu sana kueleza kwa kina, anayotenda Bwana kweli yanyenyekeza. Tunao ushuhuda leo kuwaletea, mioyo iko tayari, hakika tutasema, japo ni ngumu sana kueleza kwa kina, anayotenda Bwana kweli yanyenyekeza. Tunanyenyekezwa na matendo ya Bwana, kila siku ni mema, hachoki kuyatenda. Alitenda jana, ametenda leo, atatenda kesho. Acha tuimbe sifa. Tunanyenyekezwa na matendo ya Bwana, kila siku ni mema, hachoki kuyatenda. Alitenda jana, ametenda leo, atatenda kesho. Acha tuimbe sifa. Yesu, wewe uliamua kutupa fursa hii adhimu, ambayo wengi wamekosa. Tunanyenyekezwa, wengine hatukuyaomba, Bwana wewe uliyatenda, twakutukuza. Haleluya, haleluya, amen. Yesu, wewe uliamua kutupa fursa hii adhimu, ambayo wengi wamekosa. Tunanyenyekezwa, wengine hatukuyaomba, Bwana wewe uliyatenda, twakutukuza. Haleluya, haleluya, amen. Tunanyenyekezwa na matendo ya Bwana, kila siku ni mema, hachoki kuyatenda. Alitenda jana, ametenda leo, atatenda kesho. Acha tuimbe sifa. Tunanyenyekezwa na matendo ya Bwana, kila siku ni mema, hachoki kuyatenda. Alitenda jana, ametenda leo, atatenda kesho. Acha tuimbe sifa. Tunanyenyekezwa na matendo ya Bwana, kila siku ni mema, hachoki kuyatenda. Alitenda jana, ametenda leo, atatenda kesho. Acha tuimbe sifa. Tunanyenyekezwa na matendo ya Bwana, kila siku ni mema, hachoki kuyatenda. Alitenda jana, ametenda leo, atatenda kesho. Acha tuimbe sifa.